Ndugu yangu mpendwa, wewe hapo hujarogwa, wewe hapo ukataliwi, wewe hapo hauna shida kiivo, au muhimu sana kiivo. Hayo magonjwa yanayokusumbua sio wewe. Wewe hapo sio kwamba wewe umerogwa, sio kwamba umekataliwa, sio kwamba una nyota, sio kwamba una bahati, sio kwamba wewe una laana. Hapana, wewe ni kabisa una nguvu ya asili yako ambayo Mungu alikuumba nayo. Wewe hapo una nguvu yako ndani yako, ila kuna mambo ambayo umeyachanganya hapo. Kuna mambo ambayo umeyachanganya, kuna mambo ambayo wazazi wako waliyachanganya, kuna mambo ambayo jamii yako imeyachanganya, imeingia katika makosa na wewe ukayarithi, au wewe mwenyewe ukaingia katika namna za kukosea hivyo, ila sio kwamba una bahati mbaya hizo. Ndio maana katika hiki kitabu cha Hosea 4 ambayo mstari wa 6 tutaiangazia kidogo, ikasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa tutaenda kuangalia ni yapi. Naam, shalom watu wa Mungu, niwasalimu kwa jina la Yesu. Leo ilikuwa nipende kuzungumzia jambo hili. Unakutana watu wanasema, mimi nimerogwa, mimi nina laana, mimi sina kibali, mimi ninakataliwa, mimi nina bahati mbaya, mimi ninaugua mara kwa mara, sijui ni tatizo gani. Mimi kazini hawanipendi, mimi nyumbani hawanipendi, mimi nakataliwa katika jamii, mimi nina mkosi. Hapana, wewe una mkosi, wewe una laana, wewe hujarogwa, wewe una matatizo lolote ulilonalo, ila ni wewe mwenyewe au wazazi wako au jamii yako. Kuna vitu ambavyo walimisteki, kuna vitu ambavyo umemisteki, kuna vitu ambavyo umekosea, kuna mambo ambayo hajakaa sawa, kwa sababu sisi wanadamu kwa asili yetu ni uungu. Sisi ni Mungu, sisi ni miungu. Sasa inakuwaje miungu anarogwa? Kwa sababu Biblia hii katika Hesabu 23:23 imesema kwamba hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga. Hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Sasa inakuwaje wewe unasema umerogwa? Wewe unasema una laana. Wewe unasema una magonjwa yanakusumbua, unasema mimi nina matatizo gani? Unakata tamaa, unavunjika moyo, unaathirika kisaikolojia. Kwa nini? Kwa nini ndugu yangu unateseka hivyo? Sasa leo ninatamani usikilize kwa umakini hapa, uelewe jambo fulani ambalo nitalizungumza. Wewe hapo huna shida yoyote, wewe wala huna shida ya kwenda kutabiriwa baraka wala kufanyiwa chochote. Wewe mwenyewe nguvu imo ndani yako. Unasoma hapa katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6. Kwanza kinachosababisha hivyo vitu nini? Ni kwa sababu umejitenga mbali na Mungu. Haushiki adili ya Mungu, haushiki sheria ya Bwana, haushiki hukumu ya Bwana. Sishiki hukumu ya Bwana, sishiki sheria ya Bwana. Hatushiki hivyo vitu, hatuviishi. Ndio maana tunaingia katika hizo laana, ndio maana tunaingia katika hiyo mikosi, ndio maana tunaingia katika hayo magonjwa, ndio maana tukaingia katika hali yoyote ya kuteseka tunayopitia nazo, ndio maana tukaingia katika ajali, ndio maana tutaingia katika vifo. Kwa sababu ya nini? Tumeiacha adili ya Bwana, tumemwacha Bwana. Hapa ukisoma katika Hosea 4 mstari wa 6 inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Unaona, hawa ni makuhani ambao huyu Hosea alikuwa anawaambia. Huyu Hosea alikuwa katika enzi za wafalme wale wakina Uzia. Yotham alikuwepo, ni kama nabii, alikuwa muonaji ambaye Mungu alikuwa anamtumia, neno lake lilikuwa linamjia, akawa anawaambia hao makuhani ambao walikuwa wanaongoza katika hekalu. Waliacha adili ya Mungu, waliacha sheria ya Mungu, wakaanza kufanya mambo yao, wakaanza uzalimu, wakaanza ufisadi, wakaanza wizi. Ndipo neno la Bwana kwa kinywa cha Hosea ikasema kwamba watu wangu wanaangamizwa, watu wa taifa lile la Israeli, watu wa Mungu, watu ambao Mungu amewachagua, tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa na sisi au na nyie, akawa anaambia kwa kuwa mmeikataa maarifa ya Mungu. Maarifa ya Mungu ni nini? Maarifa ni taarifa za Mungu unazo. Mungu amekwambia usiibe, wewe unaiba. Mungu amekwambia usidhulumu, wewe unadhulumu. Mungu amekwambia usizini, wewe unazini. Mungu amekwambia uache uasherati, usiwe mwasherati, unakuwa mwasherati. Nini kinakutokea? Madhara yake ndio utakuja kuanza kukataliwa, kuanza kuwa na laana, kuanza kufeli katika maisha yako, kuanza kukataliwa na familia yako, kuanza kupata mabaya mengi, kupata magonjwa, kupata mikosi. Ni kwa sababu ya nini? Umejiingiza kukataa maarifa ya Mungu.
Mungu amekwambia usiibe, wewe unaiba. Mungu amekwambia usizulumu, wewe unazulumu. Mungu amekwambia usiue, wewe unaua. Mungu amekwambia usimwage damu, na mwage damu ya mtu na yeye damu yake itamwaga, wewe unamwaga damu. Alafu nataka usiwe na laana. Laana zote hizo zimenijia ni kwa sababu ya nini? Nimeyakataa maarifa ya Mungu. Unaona hapa ukianzia katika hii 4 mstari wa kwanza anasema, lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli, enyi watu wa Mungu, sikieni neno la Bwana. Kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Unaona hivi vitu vyote vilikuwa hamna. Ndio kama tunavyoishi sasa hivi, tulivyo kama sasa hivi katika wakati huu tulionao, zama hizi tulizonazo, nyakati hizi tulizonazo, watu tumemwacha Mungu. Hamna kweli, hapana adili, hapana fadhili, hapana kumjua Mungu. Upendo wa wengi umepoa, uaminifu haupo. Ndipo sasa hapa katika mstari wa 6 anakuja kutuambia kwamba watu wangu wanaangamizwa, tunaangamizwa, tunaingiza katika mabaya hayo, laana hizo tulizonazo, laana hizo ulizonazo. Ni kwa sababu ya nini? Umeyakataa maarifa ya Mungu. Maarifa ya Mungu yanatuambia hivyo, yanatupa zile kanuni na sheria, taratibu za kufuata, yanatutaka tuishi kama wafalme, tuishi kama makuhani, tuishi katika pendo. Lakini sisi tunakataa hiyo sheria. Tunapoikataa, tunapoingia katika mabaya, tunaanza kulaumu, tunaanza kwenda kwa washirikina, tunaanza kwenda kwa waganga, tunaanza kutafuta mashehe watuombee, tunaanza kutafuta manabii watuombee, tunaanza kwenda kutafuta maji ya upako, kutafuta vitambaa, kutafuta mafuta. Nini? Tunaanza kutafuta ilizi tunavivaa ili eti tulindwe. Nini? Ni kwa sababu tumeyakataa maarifa ya Mungu. Na ukikataa maarifa ya Mungu lazima uumie. Lazima utaumia tu, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuyatafute maarifa na tuyaishi, tuishi katika kanuni za Mungu. Mungu anasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ni chanzo cha maarifa. Lakini maarifa hayo tunapoyakataa, basi tumekataa adili ya Mungu, tumekataa kumjua Mungu. Unapoyakataa ndivyo mabaya yote yatatujia. Hayo nayo niliyokuwa nayataja kwamba unaanza kuugua mara kwa mara, magonjwa mara kwa mara, sijui ajali za huku na kule, sijui mikosi ya kufiwa, sijui rahana zinakujia wewe ndio wa kukataliwa, wewe ndio wa kudharauliwa, wewe ndio wa kupoteza heshima, wewe ndio wa kuanza kwenda kuombewa huku na kule, kuzunguka huku na kule. Leo umesikia mkutano wa Injili, sijui kuna miujiza, unaenda kufanyiwa miujiza. Ni kwa sababu ya nini? Laana ambazo zinakusumbua. Umeyakataa maarifa ya Mungu. Ukiyakataa maarifa ya Mungu lazima uumie, mtu wa Mungu. Basi nikushukuru sana kwa kusikiliza na kutazama hapo. Basi angazia kuyatafuta maarifa ya Mungu, mtu wa Mungu. Mrudie Mungu. Tafuta kumjua Mungu, tafuta kweli ya Mungu, ndipo na mema ya nchi yatakavyokujia. Neema ya Kristo ikawa pamoja nanyi wote. Amen.